Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua leo hii wametua kwenye kaunti ya Isiolo kwa minajili ya ibada ya madhehebu mbali mbali. Karibu kini kituo nambari moja chitianzi, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe usipitwe na habari. Jina langu mimi ni Omache, na mtazamaji, leo hii basi Rais William Ruto pamoja na naibu Rais Rigathi Gachagua leo hii wameshiriki kwenye eneo la ama kwa ibada ya shukrani ama Thanksgiving, ambayo ilikuwa pia inahusisha madhehebu mbalimbali katika chuo kikuu cha wavulana cha Isiolo, ambapo amezungumzia masuala mengi na kuweza kuzungumzia hali ilivyo na kuahidi wa Kenya kuhusu masuala mengi ambayo watakuwa nakuja kutekeleza zaidi, ambao pia wanaendelea kujikaza kuja kuhakikisha kwamba angalau gharama ya maisha pia inashuka. Alikuwepo Ada Duale pamoja na gavana wa eneo hilo Abdi Guyo na baadhi ya wengine, Mohamed Ali pia wa Marsabit. Ndio tu baadhi ya taarifa nitakuwa narejea. Jina langu ni Omache, usisahau kusubscribe na kutufuata kwenye mtandao wa Facebook page. Thank you for watching, let me to the next video.